We are not in the same faith. Don't try that. Mnasema sijui mtu ameonekana ikulu. Sasa mnaigiza raisi kwa hiyo mambo. Mnaigiza raisi kwa mambo ya, what is that? Watu wote wanaenda, hata mimi naenda, hata waganga wanaenda. Raisi ni raisi wa watu wote, hata wale wako jela. Lakini kukuti mnasimama hapo, iwa Madam Speaker, Mr. Speaker, ninakuja, uje unisike. Na usisahau kuja na buduki yako, ujipige risasi nayo. Mnatoa mambo hapa, mnaleta kwa siasa. Mnasimama bunge, mnasema ati Mr. Speaker, sijui mtu anajuana na raisi, sijui mtu alionekana ikuru. What do you mean by that? Nyinyi wenyewe ni waizi. Na mnikujie, ninakuja. Hakuna watu wabaya kama nyinyi. Mnaua watu all the time you kill people. Hizi maandamano mnafanya zinaua watu. Kila miaka tano mnauaga watu. Kila miaka tano mnauwa watu. Politician. Then mukae hapo kikao. Mimi nakuja next week. Mukae kikao. Mimi wewe mlevi uje uniulize. Mlevi wewe. Uje uniulize mimi Nganga. Niliacha kuhubiri 1989. 92.